Karibuni sana wadau. Leo tunazungumza hii dhana inayoitwa UTI kwa wanaume na kwa wanawake. Ndugu zanguni, kwanza kabisa naomba mfahamu ya kwamba UTI ni maambukizi katika njia ya mkojo. Yani hapo umeshamaliza. Tukisema njia ya mkojo maana yake ni kwamba ziko figo, iko mirija ya mkojo kutoka kwenye figo kwenda kwenye kibofu kwa maana ya ureta, iko kibofu chenyewe, lakini pia kuna njia ya mkojo itokayo kwenye kibofu cha mkojo kuja kwenye sasa ili uweze kutoa mkojo. Sasa maambukizi katika hiyo mifumo ndio tunasema ni UTI. Maambukizi aidha kwenye njia ya mkojo itokayo nje kwa maana ya urethra, maambukizi kwenye kibofu cha mkojo, maambukizi kwenye mirija ya ureta au maambukizi kwenye figo, ndiyo inayoitwa UTI. Sasa UTI huku mitaani kwetu imekuwa ikitamkwa na watu wengi wamekuwa wakiwaambia wana UTI ili hali wana matatizo mengine, na ili hali pia hawana matatizo kwenye njia ya mkojo. Ndugu zanguni, utapata UTI kama haunywi maji mengi basi. Unapokuwa unakunywa maji mengi maana yake ni kwamba mfumo wako wa mkojo kuanzia kwenye figo unakuwa unasafishwa, unakuwa una flash vizuri, na hivyo sasa kutokuruhusu kupata maambukizi. Fahamuni ya kwamba kibofu cha mkojo huwa ni kagala au kasto kanapokaa na mkojo kwa muda fulani kabla ya kuutoa. Sasa zile uchafu sumu zote ambazo figo imechuja huwa sasa itaenda kukaa pale kwenye kibofu cha mkojo tayari kwa kuweza kutoa kutoka nje. Sasa ikitokea sasa mtu ukawa haunywi maji mengi, maana yake zile takataka zile zitakaa pale kwa muda mrefu, na zapelekea sasa ule mkojo kuwa mzito na kupelekea bakteria kuanza kukaa pale, kuanza kuzaliana pale, na kuanza kukuletea matatizo. Ndugu zanguni, fahamuni ya kwamba dalili zifuatazo ndizo dalili za UTI. Kama hizo dalili hauzipati maana yake una tatizo lingine na sio UTI. Unapokuwa na UTI ni lazima upate maumivu, mkereketo, miwasho wakati wa kukojoa. Ni lazima pia upate maumivu ya tumbo chini ya kitovu kwa maana ya shida kwenye kibofu cha mkojo. Ni lazima upate joto la mwili, homa. Ni lazima joto la mwili liwe limepanda. Dalili hizo ni dalili kuu ambazo zitakuashiria kwamba una maambukizi katika njia ya mkojo. Kama maambukizi katika njia ya mkojo yapo na yakiwa makali, ndio pale sasa mtu pia unaweza ukakojoa mkojo mzito, mkojo ambao una kama usahausaha hivi, maumivu makali pia ya tumbo chini ya kitovu, na tumbo chini ya kitovu lakini kwa pembeni usawa ulioko figo, pia unaweza ukapata maumivu makali kama hayo, pamoja na kuchoka sana mwili, kichwa kuuma, kizunguzungu, ganzi na kadhalika. Hizo ni dalili za UTI kali sana ambayo sasa imeshambulia mpaka kwenye figo na mwili mzima kwa ujumla. Ndugu zanguni, hiyo ndio UTI. Sasa wanawake kwa wanaume wamekuwa na matatizo mengine ya mfumo wa uzazi, lakini wanaambiwa wana UTI. Kwa mfano, wanawake wenye miwasho ukeni, wanawake wanaotoa harufu ukeni, wanawake wanaopata maumivu wakati wa mapenzi, wanawake ambao wametokwa na tuvipele pale kwenye uke, kwenye mashavu ya uke pale, wamekuwa wakiambiwa kwamba wana UTI. Ni kosa kubwa sana na ni aibu kwa kitendo kama hicho. Hiyo sio UTI. Wanawake wengine wenye maumivu ya tumbo chini ya kitovu, wenye maumivu ya kiuno, wenye shida za kwenye mapaja, wamekuwa pia wakiambiwa wana UTI. Hiyo sio UTI. Wanaume pia wamekuwa wakipata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, wamekuwa wakipata mkereketo kwenye kichwa cha uume, pamoja pia na miosho kidogo sana tu kwenye njia ya mkojo, maumivu ya korodani ya kujirudiarudia. Hao pia wanaambiwa wana UTI. Ni makosa makubwa na hiyo sio UTI. Wanaume, fahamu ya kwamba ni ngumu sana mwanaume kupata UTI kutokana na namna maumbile yalivyo, namna mifumo yetu ya uzazi ilivyo. Ni ngumu sana mwanaume kupata UTI. Sasa wanaume wengi sana wanaenda huko katika maduka ya madawa, zahanati, maabara ndogondogo, wakipimwa unaambiwa wana UTI. Mwanaume, kama unaambiwa una UTI, tafakari mara mbili, chukua hatua, najua kwamba hiyo sio UTI. Ndugu zanguni, wanawake kwa wanaume, kama unapata dalili za maumivu ya tumbo chini ya kitovu, unapata uzito wa tumbo chini ya kitovu, unapata hali ya ganzi katika miguu, maumivu ya korodani kwa wanaume, kichwa cha uume kwa mwanaume kuwa kama kinavuta au kinauma, fahamu ya kwamba unaweza ukawa na matatizo mengine ambayo sio UTI. Kwa wanaume wenye hali kama za UTI za mara kwa mara, wanaweza wakawa wana maambukizi kwenye tezi dume, maambukizi kwenye shahawa, maambukizi kwenye yale maziwa ambayo mwanaume anakojoa anapofika kileleni. Kuna kwa pia na maambukizi huko, na hayo sasa maambukizi yakiwa huko, sasa mwanaume atakuwa anapata dalili kama za UTI za kujirudiarudia. Unaenda kupima mkojo, hauna shida, lakini unapewa dawa za UTI. Kula sana vidonge vya UTI mpaka sindano, na kamwe hautapona, kwa sababu hiyo sio UTI bali ni maambukizi kwenye tezi dume, tayari maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hiyo achaneni na dhana za UTI. Wanaume mnaopata dalili za UTI za mara kwa mara, hakuna UTI ya muda mrefu kwa mwanaume. Ukiona una hizo dalili za UTI, nenda kapime afya yako ya tezi dume, kwani unaweza ukawa una maambukizi kwenye tezi dume ndiyo yanayokusumbua. Lakini pia kwa wanaume pia kuna kuwa na ugonjwa wa makovu katika njia ya mkojo, au strictures. Sasa hayo makovu pia yakiwa katika njia ya mkojo ya mwanaume, ambayo sasa yanaweza kumtokea mwanaume kama mwanaume ana historia ya kuwekewa mpira wa mkojo bila utaratibu, kwa maana ule sasa mpira unakuwa unaumiza, unachubua katika njia ya mkojo. Inaweza kapelekea pia mwanaume akapata makovu katika njia ya mkojo. Sasa hayo makovu sasa yatapelekea hali ya urafu katika njia ya mkojo, yatakuwa pia ndio chanzo pia cha na makazi pia ya bakteria kujificha kwenye lile kovu na kuanza kuishi pale. Sasa mwanaume mwenye makovu katika njia ya mkojo atakuwa pia anapata dalili za UTI za mara kwa mara, na hata utumie dawa za dunia nzima hautaweza kupona, kwa sababu shida hapo ni makovu kwenye njia ya mkojo ndiyo yanapelekea dalili za UTI za mara kwa mara. Tatizo lingine pia ambalo linapelekea mtu ujisikie hali ya UTI ya mara kwa mara ni kama ukiwa na mawe kwenye njia ya mkojo. Mwanaume kwa mwanamke mwenye mawe kwenye kile kimrija kile cha mkojo cha kutoka nje kwenye urethra, ukiwa na mawe kwenye kibofu cha mkojo, ukiwa na mawe kwenye mrija wa ureta, ukiwa na mawe kwenye figo zenyewe, utakuwa unapata dalili za UTI za mara kwa mara, pamoja na maumivu ya tumbo, maumivu ya pembeni ya tumbo chini ya kitovu ya mara kwa mara, pamoja pia na kuona kama kuna vidamdamu kwenye mkojo wako. Ndugu zanguni, wanaume kwa wanawake, mnaopata dalili za UTI za mara kwa mara, fahamuni ya kwamba hiyo sio UTI, bali kuna kitu kingine ambacho kinawasumbua. Hakuna kitu cha UTI kama ilivyozoeleka huku mtaani huku. Ukiona unapata dalili ambazo huzielewelewi, nenda hospitali, zungumza na daktari vizuri kabisa, atafute chanzo cha tatizo lako, na baada ya hapo sasa ndio utakaa sawa. Kwa wanawake pia ambao wanakuwa na dalili kama za mkojo, dalili kama za UTI za mara kwa mara, wanaweza pia wakawa na uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye mirija, uvimbe kwenye mayai, hapo sasa unakuwa unakandamiza, unalalia mifumo ya mkojo, kwa maana inalalia kibofu cha mkojo au ile mirija ya itoaje mkojo kwa mwanamke. Sasa kukiwa na hali kama hiyo, sasa inaweza ikawa inabana kile kibofu cha mkojo, kwa sababu mkojo unakuwa unakaa pale muda mrefu, lakini pia kibofu kinakuwa kidogo, kwa sababu unakuwa unapata hali kama ya UTI za mara kwa mara. Ndugu zanguni, wanaume kwa wanawake, fahamuni ya kwamba ni lazima unapokuwa na hali hiyo ya UTI ya mara kwa mara, mwanaume hakikisha sio unapima tu mkojo, hakisha unapima pia ultrasound maalumu ya mfumo wa mkojo. Hakikisha pia unafanya kipimo X-ray maalumu ya njia ya mkojo, ili iweze kukuambia kama una makovu kwenye njia ya mkojo au la. Ni lazima pia upime afya yako ya tezi dume kwa kupima kile kipimo cha shahawa, ambapo shahawa utazitoa kwa kupiga punyeto hospitalini, umwage kwenye chombo ili zikapimwe, ili uweze kujua una shida gani katika mwili wako. Dhana ya UTI, jamani, ifuteni. Ni dhana ambayo kwa kweli inatupotosha, inatupelekea sasa watu wanatumia madawa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mwanaume mwenye UTI za mara kwa mara za kujirudia, hakikisha unapima shahawa zako, unafanya ultrasound maalum ya njia ya mkojo, na unafanya X-ray maalum ya njia ya mkojo, ili kuangalia kama una makovu au la. Mwanamke mwenye dalili za UTI za mara kwa mara za kujirudia, mwenye uchafu ukeni, harufu ukeni, miwasho ukeni, maumivu kwenye mapenzi, hakikisha sio unapima mkojo tu, nenda pia kapime pia kipimo cha HVS cha kuchukua yale majimaji, uchafu unaotoka ukeni, ili uweze kupimwa na kukuambia kuna nini kinaendelea ukeni. Fahamu ya kwamba kuna uke na kuna njia ya mkojo kwa mwanamke. Uke ni kitu kingine, njia ya mkojo ni kitu kingine. Yako magonjwa ya ukeni na yako magonjwa ya mfumo wa uzazi. Wanawake wengi wana magonjwa ya mfumo wa uzazi, lakini wanakuwa wanaambiwa wana UTI na wanakula madawa ya UTI. Ndugu zanguni, wanawake mwenye hali ambazo si za kawaida za ukeni, mwenye matatizo ya tumbo kuuma mara kwa mara, hakikisheni mnafanya vipimo vya mfumo wa uzazi. Hakikisheni mnapima ile HVS, kwa maana kupima yale majimaji ya ukeni. Hakikisheni mnafanya ultrasound ya kwenye nyonga, ili iweze kuangalia ndani ya nyonga kuna nini, iangalie kwenye kibofu cha mkojo, iangalie kwenye kizazi, iangalie mirija na mayai, kuna kama kule kuna tatizo gani. Sambamba na hilo, wanawake, hakikisheni pia mnafanya vipimo vya vichocheo vya uzazi, vipimo vya kupima, vipimo vyote vya homoni ya uzazi, kwa maana hivyo pia sasa hivi vikibadilika, na vimebadilika sana kutokana na wanawake wengi sasa hivi ni wanene kupita maelezo. Wanawake wengi wanatumia P2, wanatumia sindano zinje za uzazi wa mpango, wanatumia pandikizi, wanatumia sofia. Wengi pia wanakula chipsi sana, chipsi na mayaya kisasa, chipsi na kuku kisasa. Sasa kwa maana hiyo sasa wanawake wengi tayari wana mvurugiko mkubwa sana wa vichocheo vya uzazi. Sasa pamoja na mambo mengine ambayo sasa wanawake wanapata kama kukosa hamu, kutokupata ujauzito, mimba kuharibika, lakini pia wanapata pia na hizo dalili kama za UTI za mara kwa mara za kujirudia. Ndugu zanguni, nimeona niligusia hili swala kwa sababu naona watu wengi sana wanapotoshwa, wamepotoka na neno UTI, na gonjwa UTI ambalo sio uhalisia kama ilivyo. Ukiona unapata hali ya UTI ya mara kwa mara, nenda katafute chanzo, nenda kapime vipimo ili uweze kujua ni kitu gani kinakusumbua. Fahamu ya kwamba tatizo lako sio UTI, ni matatizo mengine, na kafanye vipimo kama nilivyovitaja, na utaweza kujua sasa ni nini shida na utaweza kusaidika. Ndugu yangu unayepata ujumbe huu, kwa kweli mshirikishe na rafiki yako wa karibu anayeteseka na mambo ya UTI, anayeenda pharmacy kununua madawa kila saa, anayeenda kwenye zahanati kila saa kuambia kwamba ana UTI, ya kwamba hilo tatizo sio UTI, ni tatizo lingine, na akafanye vipimo ili aweze kukaa sawa. Kwa kumalizia, niseme tu ya kwamba